nataka kuongelea ni kuhusu, kwanza nataka kuanza na hii mambo ya kware. Na hii kitu tuliongea tukiwa hapa, tukasema ndugu zetu na dada zetu wamewekwa kwa magunia. Hii serikali imekuwa ni serikali mtu kipotea unapatikana kwa gunia. Sasa hii angalia, huyu dada mwenye amekufa alizaliwa akiwa na mwili wake wote. Sasa hii tunasikia nusu ya mwili ndio inapatikana, serikali hawataki kushughulikia. Mbona serikali imekuwa serikali ya usaliti? Mbona hawataki kushughulikia huyu dada? Alizaliwa akiwa mwili wote, sasa hii ako mwili nusu. Ndio hii unakuja unapata serikali badala ndio igaramie, igaramie hiyo, inataka familia ndio igaramie. Wanataka watoe wapi pesa? Mimi nasema Minister of Interior, na nilishinda nikisema hapa hivi, wengine wakaanza kumpigia makofi hapa, wengine wakaanza kuimba ni mzuri kama pamba. Mbona sahi asijitokeze? Asijitokeze sahi Minister of Interior. Mbona Kindiki asijitokeze aanze kusaidia wale walikufa pale? Maana hii yote imetendeka kwa sababu ya ushenzi wa serikali. Hatutakubali ndugu zetu na dada zetu, wengine kwa mochari, wengine walishazikwa. Hatujaisikia hata siku moja ati serikali imesema inaenda kusimama nao. Ile kitu tunasema hivi, lazima wagaramie, wagaramie, maana hii maovu yote ilitokana na hao. Kama wangekuwa na mambo na financial bill, hii vitu haingekuwa. Kwa hivyo ile kitu yenye tunasema kama Wakenya, sisi hatutaki kusikia ati familia ndio inagaramia. Serikali igaramie, igaramie, maana hao ndio wamechimba shimo waingie ndani wenyewe. Hawatachimba shimo watuingize sisi, waingie ndani wenyewe. Nikitoka hapo, mapastors ambao unakuja unapata mapastors hapa Kenya. Kenya mapastors wengi imekuwa ni biashara, mashetani, maagent, madevil worshippers. Angalia mtu kama huyu pastor anajiita Daniel Mwiruri. Mwiruri ambaye yeye ni agent wa shetani. Ambaye yeye anatoa sacrifice aendeshe maprado. Anatoa sacrifice aendeshe ma V8. Anatoa sacrifice ajenge ma building za kifahari. Anatoa sacrifice aanze. Mimi nasema hivi, hii Kenya tunaenda wapi? Dasi ati mapastors wote ndo wabaya? Hawa mapastors ambayo wanapatikana hawa ndo wana sacrifice watu. Mimi nasema serikali ianze investigation. Hawa mapastors wakubwa kubwa wako na makanisa makubwa makubwa, unashindwa wametoa wapi? Kwani hawa mapastors wengine wadogo hao si wa Mungu? Hao ndo wa Mungu peke yake. Tunasema hivi, kila kanisa inapatikana inaabudu shetani ni chomwe, ni chomwe. Wakenya wajitokeze wachome hizo makanisa. Hao mapastors hakuna haja ati kufungwa, ni kunyongwa. Tunasema sheria ipelekwe. Mimi naambia wabunge wa Kenya, na imeanzia kwa bunge la Jacaranda, tunaambia bunge la Kenya wapeleke hii kama mswada kwa parliament. Hawa mapastors wanapatikana wameua watu, madevil worshippers. Hizi makanisa zifungwe na hawa mapastors wanyongwe. Hatutaki ati wanarudi. Unarudi nini? Kina Makenzi yote yende. Sisi tunataka tusikenge breaking news, Makenzi amenyongwa. Yaani bora umepatikana tu umenyongwa. Hatutaki. Tutakuwa tunaishi watu wanakufa kufa tu. Ukitembea kwa barabara, pasta wengine wamepanda juu ya magari kama ma MP. Na ni pasta mwenye anasema Bwana asifiwe. Kumbe si Bwana asifiwe. Ni kunyonga nyonga watoto wa watu. Mwingine hapa alikuwa na helicopter. Sasa kanisa inaitwa helicopter. Yeah? Kanisa inaitwa helicopter. Surely. Chopa. Wengine sijui inajita sijui nini. Yaani makanisa mpaka zingine zitaitwa mpaka punda. Yeah? As long as tu umeingia punda. Wacha tuseme hivi. Hizi makanisa ambazo zinanyonga nyonga watu violela, hii mswada ipelekwe kwa parliament na wabunge wetu muamke, mfungue macho, na msipofungua macho tusikie tena wengine wamenyongwa, tutawakujia. Amen.